najiwekea kufuli nafikiria nimewekewa kumbe mimi wao ndio niliaje nikiweka. Hello. Hiyo mirabis. Hii mtu imelipa. Mko hapo ndani. Oh sawa. Nimewacheck. Nitakujia check. Labda mmelipa. Receipt iko hapo tu nitawarushia. Mmeta uletea jioni. Na mwoshi huku. Huku hivi huku. Karo anajifanyaka kama msichana kwa kona uchafu lakini agana sika sana. Inje kwa kocha safi. Jamani kama anatumia maji vibaya. Hizi zimegauka na hizi zimeota hizi. Haki. Pole. I'm not going to be able to do it. Karo anaogea kwa nyumba, anaenda kwa choo kwa nyumba, analeta takataka hapo nje. Kweli. Unajua hiyo inafanya ni delay. Unataka kuhama bado? Ah, sasa kuhama ndio inafanya ni delay mshahara. Wewe umejua je story za Karo na hapa kwako hujalipia? Kwani wewe unamsaidia? Unajua sasa Karo naona venye nikikuja hapa na napata hapo Karo anafanya mambo yake hata nikiwa na pesa na kuuliza pesa kwanza. Eh, nakuletea pesa na bwana Karosha. Sasa fanya mambo yake. Na kasi na kule hiyo sasa. Lakini wewe vijana wa kambani nyinyi. Sisi acha mambo ya kambani sisi. Acha nikwambie. Unaona sasa leo jioni. Leo jioni. Hiyo hii maana pale. Unajua jinyanga hivyo? Ah si hivyo. Unajua ile biashara yetu ya kuuza watu sasa. Mimi nakuwekea kufuli hapa. Usiongeze kufuli. Kufuli. Unajua nakuwa na maneno nyingi hata zaidi kitu. Na wewe si mwanamke. Wewe nivumilie baba, nivumilie. Nikuvumilie kama mimi ni mwanamke wewe. Acha kuongea mbaya. Unajua hizi hali nyuma sisi tunazama. Naza mwambeleza kwa kila mtu hapa. Motivation na rent. Nitapiga mikono mjama. Na motivation na rent. Sio drama peke yako. Kuwa na ule utu. Hiyo utu. Biashara hapa ni mbaya. Sasa kuna COVID, hakuna kazi. Nikupambanye tu nikipata pesa kwa gari maneno nikitumia na hata kupiga. Wacha nikuje. Tuliana. Kaeka mwikamba. Weka mwikamba wewe. Acha maneno ya kabila, hata maneno ya kabila. Baba, leo andika mahali. Andika stakangi wa kamba kwa hizi plot. Andika mahali. Acha kunipatia kazi. Acha kabila baba. Wewe. Masaa zake. Jioni sasa. Sawa. Na sitaki mkamba hapa kwa hizi plot. Acha mambo ya wakamba. Wewe na mali unaenda na ukule tunakula. Mimi nzuri na karo acha nazo. Karo ni anaharibu mambo. Wewe mimi land ndo na mwenye kiata. Unajua Landlord, huyu ametuzoea sana. Leo napiga hii. Kipige hii. Hizi hakuna manyara. Atakuja kuangaza kufuli yake hapa, kufuli hapa ndo zinatawala. Kufuli na mbao. Bana iko na shida. Kwanza inakataa kuingia. Hapo. Number 1. Hapa tunapiga kufuli. Kufuli na number 2. Number 2 hapo. Hapo tunapiga kufuli namba hii. Tia dawa na nishtua hapa na kuja kwa kufuli hapa na kuja kwa kufuli. Kuja weka sasa. Tunapiga kufuli. Kufuli namba. Kufuli namba. Leri. Kufuli namba.
namba. Hey, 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 ah, boy, man. Nasikianga vibaya sana hata shida shida tu. Hata nitambui jamaa. Yeye analala nje. Yaje? Sawa sana. Hizi kula na meka hapo. Nadhani kiateka ndo ameweka. Yeah? Kiateka ni gani yeye ameweka hizo kufuli hapo. Meka za ngapi? Mimi sijui lakini nilisikia zikiwekwa na nadhani nikiateka hakuna mtu mwingine anaweza weka kufuli. Wewe kwa nini kutoka uangalie nani anaweka kufuli? Si mimi napaswa kuweka peke yangu. Sasa kwani hiyo ni responsibility yangu nitoke kwa nyumba tu. Aje kuongea kizungu wewe. Responsibility sasa ni nini sasa? Niliwaambia ukisikia tu kasakasakasa kwa hii plot unanipigia simu. Lakini hawakuwa diwezi. Si ilikuwa mchana. Sasa mchana nani atakuja kuiba na mimi nilikuwa na shughuli zangu. Sasa ningeacha vitu zangu nikuje kuangalia nini. So unajuanga wezi wakishika nyumba na kiateka akishika. Si sasa kiateka nilikuwa nimemuona masaa mengine akipita. Nikiwa hapa. Wewe hapa ndio wewe sasa wewe ndo nini? Mwenye wakuangalia vitu kusikia kitu yule nikiateka na kuja nini? Na mbona ukumwambia sivuge? Lakini sasa si nilimuona amepita. Sasa sikujua si ni yeye inaonyesha tu ni yeye ameweka kufuli. Lakini ukiniekelea mimi si mimi wanajua kila kitu. Nilimuona na mimi nilikuwa na shughuli zangu. Huyu mkamba ulimuona asubuhi? Hapana mimi sijamuona. Kwa nini ukumuona na uliona kiateka? Si sasa nilikuwa nimetoka nikimwaga maji hapa nje. Kwani kuna ubaya? Maji. Huyo mkamba ukimuona? Umeniambia nikiateka? Nadhani nikiateka. Dunia yeye nilimuona hapa. Juu mna gani sina namba yake? Basi umpigie saa hii. Msijana. Nini mbaya landlord? Kiongozi ya bali yako. Umefanya manjambo hapa nimestuka. Si umeweka kufuli tatu hapa nime. Sikwa, eh? Ati siwe umeweka? Si nile ile mlango ya kale kamikamba? Siwe hapa kuna kufuli tatu hizi? Kuna kufuli tatu, siwe umeweka? Kamikamba kana jaribu kunichezea akili. Usikuje nita sort, nita jisort. Kata kidogo, kata ya saidi. Kamikamba, kunja. Kunja. Tu. Kunja kidogo. Kiateka ameniambia ameweka kufuli hapa. Umesikia kiateka ameweka kufuli? Sasa mbona wewe umenifungia nyumba sasa? Sasa wewe umenifungia nyumba. Au unanifungia nyumba kwa sasa? Si nilikwambia pesa na kutakulipa. Si kwambia kulipa pesa ama? Ya ni yale mimi ndio maana nataka niame saa hii. Ni yaka kamekunja. Kwa hiyo umesema si umeweka kufuli. Unajua sasa? Kata hiyo saidi ya kwako. Kameweka tatu, ni kamikamba. Halo, unajua hali mna mwamusichana. Halo, halo, ni bazo. Sawa. Acha ni kukatia, Sawa. Acha ni kukatia. Nakunja. Asa. Zero seven. Jana. Zero seven.
Yani nipe namba la kuna nyumba kwa nini? Naona hapa kuvuli umeweka nyingi, unaweza kazi gani? Nikujaribu kusurvive. Unajua hii lazima tu survive. Sasa lazima tu survive. Unakuja hapa, unajua nimetry kukuunderstand na mimi nimekosa kuunderstand. Si niambia namba, umeweka kuvuli huko, si kwako. Sasa unajua huko kuna kuna mgogo pale kile na yule msichana. Huko kuna upungufu. Naona kale kama msichana. Kuna kuna nisecurity. Kama ndio maji kule. Wasiulibiwa. Eh, si nilibiwa. Walipata kufuli. Sasa hapa kuna security. Na weka kuvuli. Na najaribu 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 kuvuli
najaribu kusekiwa vitu zangu. Wewe ni nini wewe unachakachaka? Nipewe namba. Yeah. Najaribu kusekiwa vitu zangu ziko hapa ndani. Yeah. Si hata sitaki kulipa nyumba. Wewe unafanya kazi na huyu msichana? Kazi gani? Wewe mimi tunafanya na yeye. Wewe msichana. Anafanya kazi. Nyamaza wewe. Sasa huyu anakaa hapa mimi nafanya kazi. Unaniambia nyamaza. Anafanya wewe. Nipewe landlord. Hebu nipewe namba landlord hapo. Kwa ni mekwambizu mwange maji, na hii mikamba tu nakuja kufunga hii nyumba. Kwa kijana lipa nyumba wewe. Na unipatizo funguwa zezi kufunga. Wewe, angalia simu kama kuna pesa, kuna pesa imeingia. Kufuli nafunga ni kufuli ni zangu mwani zangu. Kuyo message imekuja hapa kwako. Haa, unafikiri hapa tunazizi hatu nini. Kasuku. Ni vila tu sasa singa. Kijana weka mikamba nilikuambia kuna mdomo nyingi. Kani kumlipa mlipe, huyu mdomo ni anapulewa sana. Dileki yo. Ni ati nivute ili zeme siku kutumia pesa wao kwa ndo huko. Wao kikuni mnafikiria na sisi tukua jinga sana. Mwara kurivazi yo. Wewe toka, nilivazi na mna gani, si utuwa saa hii. Hawa ununua kredit, kununua kredit. Ndio hata ukilipa misi ya understand kama wewe. Unajua hii nyumba. Masa wewe. Penye nimefunga hii nyumba hapa, hata sile funguo kumesimama hapo. Niko na shughuli nyingi hapa. Landlord, ama tumwachie hii nyumba, tumwachie tu. Kama tutamwachia juu saa zote ni pesa. Ni pesa tu unaitisha hakuna kitu. Na anaishi na vujo. Na unajua kuna corona. Kila mtu ni kwaso anazo. Si kitambo tulikuwa tunakulipa pesa zako vizuri. Ndio corona ilikuja hakuna kulipa nyumba zangu. Si tumelipa, sijalipa. Unajua hata mavazi zimedhoofika huko. Ah, zimedhoofika. Wewe ndio kaambia. Kazi zimedhoofika wewe, kazi zimesoma. Nitaambia serikali kitu gani? Kazi unaambiwa dhoofika na hiyo ni nini na mtoto wangu hivyo. Hata kamika mbaka. Hata kamika mbaka. Unajua ni vizuri sana kukana watu wametoka Mombasa na Nairobi. Unajua sana dhoofika. Ah, kazi zimedhoofika aje. Wala si nimekutumia haki yako. Furahia na uende baba. Sasa hapa nani anza hapa? Furahia ametikwa. Hizo kuvuli kwanza ulikuwa umetoa wapi? Kuvuli ni. Na umwambia si wanaitisha pesa mapema hivyo. Weka mziana wewe. Ni nini? Ulilipa wewe? Mimi. Si nililipa, alikuwa ameleta kisirani hapa juzi. Naona na 10 kwa kuli 5. Eh. Sasa usikuje nisaidie kufungua hii kufuli. Kwani zimekuumiza ama? Zinaniumiza zina.